Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua? Unajua niliona, nilikuwa nafuatilia kwa TV. Siamini. Wapi nduru ya bishop wewe? Unajua Bishop Ben tumetoka na yeye mbali sana. Mbali sana hata kabla sijapata mke. Mm. Nikiitwa mtoto wa mama kabla sijaanza kuitwa mtoto wa Diana. Na amenishikilia sana muziki wangu pale Kameme. Mm. Na nashukuru sana. Karibu. Hata kwa event zangu ka MC. Mm. Na sasa mimi nimepata kanisa mpya. Wow. Ebu. Mumenikaribisha. Na mke wangu. Na watoto wangu. Tafadhali kiti yangu isiguswe pale kuanzia next Sunday. Amen. Simkaribishe Bahati na Diana hapa JCM. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Nimefurahi sana. Wacheni nianze kusema this is the day that the Lord has made. Amen. We shall rejoice and be glad in it. Amen. It is my first time here. And kile naomba kusema, first of all, congratulations. Thank you. My bishop.